Tawa nyakenywa Rachel Shebesh. Na demo boy wa balea marigo. Na ni gwari ya hanini. Jugeo. Mudhenya wa mudhe oroka hede rea. Tuwagiri uwe kweridikania. Tarulele. Hali atomire. Hali atule. Na hali atule da wekatea. Udhie. Na niye dreda kuwa korea dhuli ya me haha. Alea maro na toga mete haha tanya kenywa tatumia. Idhwe tutire guwaya. Idhwe tuere digo diebara. Todosia nane shito. Na rolele neliwito. Tue hamwe. Kwa uwa mwai uwa. Toki alia uhoro wa huru wa Kenyatta. Na kiamaki ya Jubilee. Ke une kwa jiamajeti ukahora. Niongee Kiswahili kidogo watu wengine wasikie. Wameanza kutuchimba pole pole waone mahali wanaweza fika. Na kwa sababu tuligawanyika katika kura ya hiyo mwaka ingine, waliona nafasi wakasema kama Wakikuyu wanaweza gawanyika katika kura, basi familia wanaweza gawanyika, kwa biashara wanaweza gawanyika, hata kwa uongozi wao tunaweza fanya nini kuwaganisha. Nikiodera alerera ruriri niwakumbushe na turidikane twego ku muthi idwe totire na muthamaki ungetiga uhuru wa moigai wa Kenyatta osyo newe towi na tuwe tuwa tutire tuwe katea tuwa shejia na tutire na mufago wawe katea. Kana hiyo mwena mufago wa kwa jia? Kugweke modore da kwali ya narulele. Abe atoye giteo. Na he uhuru moigai wa Kenyatta ke? Giteo. Muliona walivamia mpaka mamangena. The first lady ambaye bwana yake alileta uhuru ambayo tunafurahia. Kuingia kwa nyumba yake. Nema katima. Nema igwire ruo ole ni daigwire. Mare kena mama ngena li umekweo. Kwe uhuru. Kwa ya kia makele ya kia ke. Kia rolele. Damoza idha. Tonye dida kwa na guwea. Damoza idha doa ito. Neto tige kuhodheka kwe nina. Totige kuhodheka kwe nina. Nambina ongea na wale. Wakikuyu wengine wanajifanya. They are clever. Ambao miaka yao hata ijafika kukaa kikao kama hii. Nema akatima. Onda matikinyete wikara haha tuikarete. Adwasio amala hodheka. Konina kiama kia Jubilee. Anaketa ya nimura amona. Anaketwe na wakata tutire na anake. Vijana tuko ama hatuko. Jeshi. Jeshi ito. Mokere. It is time to protect our motherland. Nema katima. Mheshimiwa. Wero chora hiro ne uhuru. Tiwera tu abuge. Ne waro lere. Ake horo kou moka roga ma moka uga ke daka hutio. Nema katima. Todu ware ma hiro itere. Madi mamoro lere. Ne omare katea. Ne omara munina. Ya mwisho niseme hivi. We are all the neoru. Tuwajiria na Supreme Court tumutumia kihodheka. Nema akatima. Ageturuma. Akigua tuwe hotea. Nema ririka naga. Yungu tuwe registra wa political party. Ide tuwa mutumia. Ide tuwa la hodheka. Bugere. No ahiruwa nomination. Ide tuwa la atomeka. Wa mama tusimame. Todo tuwe hakuwe wadho keli okay. Na niye digete kira todo keli oletua. We are strong. We are loyal. Na jokere muthamaki wito ni uhuru mugai wa Kenyatta. Mungu awabariki sana.